Uf. Najua nataka kufanya maajabu kwenye Kung Fu. Naomba niambie tunaenda wapi? Nimechoka. Umeleta huku kwa ajili ya kuoga? Panda, hatuoshi kwapa zetu kwenye maji ya Kung Fu. Nini? Hapa ndipo Ugo alipogundua kupambana na kupigana. Hapa ndo ndipo Kung Fu ilipozaliwa. Kujifunza Kung Fu? Ndio. Sasa mimi ndio master wako. Sawa. Usilie. Sawa, usilie. Funza Kung Fu na kuzingatia. Nini? Hilo ni kosa langu. Sitakufunza kama nilivyofunza wale watano. Wewe sasa naona wewe na kufunza kwa hii. Ah, noma sana, nina njaa.